nyinyi mtapiga kura kwa Azimio. Na mlipiga kura kwa fujo kwa Azimio. Hapa kura ilinyesha kama mvua. Lakini nyinyi mnajua siku ya kupiga kura hawa jamaa walipanga njama ya kuiba kura. Kwa hivyo siku hiyo wakasema hakuna uchaguzi ya gavana. Si mnakumbuka? Hiyo ilifanyiwa mafanyifanyo makusudi ili watu wengi wasiende kupiga kura. Hiyo walifanya makusudi hapa Mombasa na huko Mombasa na hapa Kakamega. Hawakufanya huko Uasin Gishu, hawakufanya huko Nandi. Waliangalia tu eneo ambaye Azimio iko na wafuasi wengi zaidi, ndio wakasema hakuna uchaguzi wa gavana wakati hiyo. Lakini hata hivyo waliporudisha hiyo uchaguzi tena, gavana wetu alishinda. Si alishinda? Na hata Mombasa tulishinda. Mulithibitisha imani yenu, mulithibitisha imani yenu vile mlipiga kura hapa. Wakenya walipiga kura namna hiyo katika pembe zote za Kenya. Azimio ilishinda kura hapa Kakamega, ikashinda Vihiga, ikashinda Trans Nzoia, ikashinda Siaya, Kisumu, Homa Bay, Nyamira, Kisii, Migori, Narok, Kajiado, Samburu, Nairobi, Machakos, Makueni, Kitui, Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu, Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo. Hayote Azimio ilishinda. Turkana, Azimio ilishinda kura kwa counties 36. Kenya Kwisha ikashinda kwa counties 11 peke yake. Tuliona vizuri. Hiyo ni ukweli mtupu ambayo iko ndani ya saba. Tuliona vizuri. Hiyo ni ukweli vile Wakenya walipiga kura. Sasa yule bwana Chebucheta, unajua, unajua yeye ndiye alikuwa amepanga njama na wale majambazi wengine. Halo, halo, yeye ndiye alikuwa amepanga mpango na wale majambazi wengine kutoka Venezuela. Mwingine anaitwa Jose Camargo, kubadilisha matokeo ya kura. Wanachukua kwa wetu wanampatia wale, wanachukua kwa wetu wanapatia bwana Ruto, wanachukua wetu wanapatia Ruto. Sasa unaona Ruto alisema juzi na alirudia tena jana kule Mombasa. Nataka nimjibu yeye. Nataka nimjibu yeye. Asikizeni. Jana nilitoa statement lakini waandishi wa habari hawako wako chapa. Bwana Ruto alisema hello at his servers ilifunguliwa wakati wote walikuwa wanapiga kura, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kujumlisha kura yote, servers ilikuwa imefunguliwa. Hata katika mahakama kuu servers zilikuwa zimefunguliwa. Hiyo ni uongo mtupu, uongo mtupu. Bwana Ruto, Bwana Ruto, you need to know that I'm telling you here without fear of contradiction.
But the servers were not opened. The servers have not been opened. When we went to the Supreme Court, our lawyers demanded that we should